So Solomon chapter 3 verse 4 iranja ti Solomon atamfisi omwana wakwe muibala pantu mwana atamfisi atampide amapange yakwa wishi ayakupa impusho odi ndo ngatoya muchipingo chakwa Isaya odi nyinshi asori atate pokusa ndisteme no ti sori atate atate tenye bo wiso eh Oh, that's why na konko shasa mwenese gudida. Eh, that's why na kuse gudida yenga shanchi kuisu da yati shani nomborefu ainchi. Oh, inele na choka ku Central Statistics Office. Central chani? Statapet chani? Central Statistics Office. Central Statistics, eh, fefi nye, yati shani, nomba kukupi na kucha chatenye, tubati tenshi. Ture, tienda tipenda ko va sensasi, mwizi va sensasi, eh? Mm-mm, chafisi, baby. Nivu ya vetu maenda tipenda vantu, kuziwa ni vantu wangatu wali muzambia. No, oso nomba wako tumino kuisa penda, pano panga ndepa furoru, pwa panyo paguchila chwa, isa femungu penda chipende, why are you painting this house? Ah, tulea tienda tizunguru kama mumizi mose, sasa inapamu. Nomba chinsi ta ushinguru, kitako pano peka yepa, womushi, why didn't you shinguru, kitati saidi, why isa femano peka? Ah, watate, nachoka panext ya pasofu. Notifia kunjita atate, atate, ule mfushishawa na mumano. Ah, nikururu kile. Ah. Banikururu kile. Fia kukukururu kilo le mfushisha fia wana atati atati era ndano mbatishani. So nifuna niziveko cha be tumadite ustungono pari imo. So nifuna nifuza ngoli cha tumafunzo tuwido rotutati. Amfunsha, amfunsha kai. Andi mwanda nizini? Nyeo vayama. Vayama si zina, nikamba zina ya niwa badua nae. Zina ya patua nae? Ah, yomu mtu wanji. Ninyewa mwanzachi wabanku kumushipandu wapa kwa kani. Nisa diyo kupasa ni zina wanendo kupasa ni nyimbo. Iwe, nyoti fya kutipasa nyimbo, ndiye kutamfi hapo pana. Na umona mwika na mabudo kimo. Ndi mwema wemba te? Nomba. Nomba wani mwena po mwanso mwena nikani. Na umona chape kuchenjeri, sana ndo pesa kama wemba kena nguni kaitima ni kuchari kumongo. Iwe, kwa hata kwa mchinji, ndiye kutamfi, I will thank you from this is primacy. Ule uwe. Ni nyumba yanu hii? Nyumba ya anga, nyumba ule mwona kwa tipadonda rentinga, ule mwona kwa tipadonda ule mwona kwa tinareposo, imbia mwaru wa iwe. Batu yu mwaji. Ndiya dimu zifa kila konziru. Ndiya kinyuka nyumba kake mgazinka na moshua. Kanyumba watu kwa ondorula mendo ishu zanesha chirimi. Noti, iwe mwache wa isane miponto kashuika, fuile na kukansula moru. Ah, ni funsa chabe we. Ufunsa, nyumba ule funsa chabu puwa ule randenga ndaya ndia tinga watamba la ninchu waji, wayashe chirimba yu. Ni kamba cha beka chepe saka nyumba unani ya kama. Kukia niya kukansula mwechimona nge chupa mapamfuti. Head out! Fia bubo. Ndi mwa kwa tira? Ah, tata leso yumwa iche katuishi ni chiwa wamu di generation ni share one for you. Na chenjele cha chuole upo. Ule eba ine na umona nabe shukuru bale pita pati ndi nyo kwa tira. Mepu kana kuna mizirani we? Tu yumwa icho yuzo ona. Satana magogi serapa no. Te pamushipa kuisha mungu titile fia bubo wapani. Who told you to come and depend in here? Ukupenda abantu pano pe. Ah, na inatumi wachabe kuboma. Ndimo kwatira. Nomba nyajupa, ah. Married. Wakazi vano vari kuti? Iwe, wewe ndipushisha na wakazi shuwa. Nifunika nizive ngati varipo lunga si varipo. Oke bali fwapenda mafupa. My daddy shoni ngapende mafupa muli nayo. Ishi azifwa dipenda fya mafupa apo penye kai. Udafuwa ole penda, ba hile kumaketi. Naba kumapu. Bando chita chani? Hile kumaketi kati tenji. Bale te nsoro kumaketi nangu baba mkubu. Te kushite fi akuja. She went to shit food fi akuja. Oh. Ara. Bakazi wanu wajama guisako chikanda imwede? Tatale so. Kuli bakazi wene zina kumana na wachoka hapa na jina chanda chikanda. Awe niwe wini. Mwe mzisanga kuma business kyo pasa azimai dadi. Shwa mgale kibakazi wanu wagulisa chikanda. Simu zibati wa zimai po gulisa vikanda ama zigulisako na bevya. Baba si gulisako niwe baba gulisisako. Ah daddy, kulipe mkazi wa chikanda tu wa muitana akana. Olo ni mbedru wa muitana ni gulisa chikanda abwe. Daso wa mankana mapenta miromo pinki munga nakisi ngambawe. Na wana mshuwa ni makazi wanu wapita.
So yeva vakashibandi ati vanyaki singambabula. Ndera nikamba chana. Wajeva vakashibandi kuti vanyaki singambabula. Tijinti kichi mbabu yefe olera ndewefi ya bukuba. Muna pera mgrade 1 jasa mdani? Na grade 4. Eh? Na pera mgrade 4 na umfwa. Ala? So benzo kuza na tieni kusikulu ima ndio ufwa kumukoshikule fita. Kwa pofitira mkanyu mbagate? Mfumia pachipingo yuta. Tadesa mfumia pachipingo ne mwine na achiwa muli zidene maya na Solomon. Grade 4. Ah. Muti mwana bo fitira mkanyumu kawanu ruu mshuwa kakebi. Muna wana wangani? Uiswadi kula poe chimbusu ule seke ngande. What didn't you also do? Wadi kula poe chimbusu uiso. Muna wana wangati? Ah. Takwa di family planning. Muna wana wangati? Naba fika tuwa ufu. Takwa di family planning ndi foto wale tamba. Dadi mma mwaka pa wate? Shofi nena ngunika power na ngunika isha niwe nchitile fwayo kukua suka na ukua tefima kuhisho nifia bupuba bupuba. Badness malova ndiye vimuliri mugwila munga usakira God. Bwana mwonsawo. Nidichabe na nidifitocha fio renja suka badi njisi babantu ine. Na wishwa ndifenye chipingo muminwe. Njino otembe ni uka. Ndara mubara. Utawishibewe mubara. Nomba yo why are you not bari? But this malova. Ndeku ipusha, if you ni bada, why are you not bada in yourself? Chinchi taude bada la yowi. Ni bada, manji noti la munga. But this malova, mugwira. Isebo seven za timasi yako ene jiwendera uku nchito. Manja imozo watu lutuwa vwa wazunga uki. Mwanjini, niku uyu. Nisa kutaren time wa mdara. Ziko omwai. Kabie keda utifuma apa. Mai ushe nkukari pa mdara. Kabie okofuma apa. Roro anye.